akakubalia, hiyo huwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi, baada kujua kwamba ni moja katika vitu vitatu, ina daraja gani katika masadiru tashri'i? Hadithi ni daraja ya pili. Yani baada ya Qur'ani ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na maana ya kuwa hadithi ni ni daraja ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika surati An-Nahl aya 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sisi tumekuteremshia Qur'ani, kazi yake wewe ndio ibainishe, wewe ndio ifasiri, wewe ndio ielezee, wewe ndio ichambue. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, upate kuwabainishia watu kile uloteremshiwa wewe. Na ndio leo kuna watu hukwambia mimi sitaki ila kitabu Allah wa sunnata rasulillah, tutakwambia tupe tafsiri yaitwa tafsiru Muhammad, hakuna. Sasa wewe utaifasirije Qur'ani bila kupitia maneno ya wanavyoni? Sema mimi nitatumia hadithi tu. Hadithi utazifahamu vipi bila kupitia shurahi al-ahadith, bila kupitia walosherehesha hadithi? Hakuna mwanachuoni aliyokusanya fani ya lugha zote. Lazima kuna baadhi ya mambo humtenga, wengine ndio huyo akambainishia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kazi yake ni kubainisha yaliomo ndani ya Qur'ani, na wanazuoni kazi yake ni kubainisha yaliomo kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kazi za hadithi ni kuelezea yale yaliomo ndani ya Qur'ani, ndio kazi ya hadithi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyotuambia katika hadithi, kutaka sisi tufanye kama yeye vile anavyotaka, sallu kama raaitumuni usalli. Na kwenye hija akatuambia khudhu anni manasikakum, yani tukueni ibada yenu ya hija kama mimi. Sasa hizi hadithi, kwa kuwa ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna walioyasikia haya maneno ila ni maswahaba. Na baada ya maswahaba walikuwa ambao kwamba ni tabiina. Baada ya tabiina ni tabi'i. Sasa sisi tutajuaje kama wewe ulimsikia ule swahaba? Wanavyoni wa ilmu alhadithi walikaa wakafuata njia ya hadithi kutufikia sisi ni moja katika njia ngapi? Mbili. Njia ya hadithi kutufikia sisi ni moja katika njia mbili. Ima ile njia, ile hadithi itatufikia sisi kwa njia ambayo kwamba inaitwa mutawatirun, au ni njia ambayo kwamba inaitwa ahad. Hadithi zimetufikia sisi na waliokuwa kabla yetu na waliokuwa kabla yetu kwa kupitia moja katika njia mbili. Ima ile hadithi itakuwa ni hadith mutawatir au ni hadith ahad, yani hadithi ambayo si mutawatir. Nini hadithi mutawatir? Hadithi mutawatir ni marawahu jam'un an jam'in yumanu tawatu'uhum an al-kadhib au yastahilu al-'ada tawatu'uhum an al-kadhib. Ni hadithi iliyopokewa na jam'i, mkusanyiko wa watu. Ikhtalafa al-ulama an aqall al-jam'i fi riwayat al-hadithi, lakini wengi yani wanazuona na ikhtalifiana tukisema hadithi iliyopokewa na jamaa, yani ni habari iliyopokewa na watu, na wale watu wakasema na sisi tumewapokea watu, na wale watu wakasema na sisi tumewapokea watu. Mathalan
Wewe ukasema bwana mimi nasikia bwana nasikia mahala fulani kuna mafuta. Tukakuuliza umemsikia nani? Ah, nimesikia watu wapungue 50. Msikia fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, ukawataja wale watu. Tutakwambia habari kama hii ina nguvu. Lakini sasa wewe kweli umewasikia hawa? Na hawa na wao habari wameipata wapi? Hawa uliowasikia wewe? Ah, mimi nimemsikia baba katika nilomsikia mmoja ni babangu. Na yeye babangu kumbe amesikia zaidi ya watu 50. Kwa hiyo wewe umesikia wengi na yule amesikia wengi na yule, manake yu manu tawatu uhum. Habari kama ile kikawaida, yastahilu alada, huwa ni muhali kikawaida, tawatu uhum ala alkathibi, kuwafikiana kwenye urongo. Kwa mfano, aje mtu akwambie bwana fulani bwana ametiwa ndani. Kuwaje fulani? Hehe, ingiliki akilini. Nani anaweza kumtia fulani ndani Mombasa hii? Akaja mwingine. Bwana, usikia habari ya leo fulani ametiwa ndani. Ile habari kwa kwa sasa imeanza kufanya nini? Kupanda. Akaja watatu, akaja wanne, akaja watano, wakaja. Sasa wewe mwanzo swala la kwanza utasema, hawa je wameagana? Wamekuwa ni wengi au sio? Je, waweza kuagana kwamba jamani ni wewe? Angalia mimi nitakwenda kumwambia fulani, kisha nikiondoka mimi nenda wewe. Je, yaweza kiada hawa kuagana waje kukupa habari kama hiyo? Ah, haiingiliki kiakilini. Maana kuja kukupa hiyo habari ni kwamba ni kweli hili jambo. Sasa habari kama ile sisi tutaita wewe kwako wewe ni al-khabarul mutawatir. Ile habari imekuwa kwako wewe ni nini? Khabar ay tawatara. At-tawatur bi maana at-tatabu'. Tawatarat al-matar ay tatabaa. Mvua baada ya kushuka hii kashuka nyingine, kushuka hii kashuka nyingine. Kwa hiyo habari baada ya kupewa habari na huyu ukapewa habari na mtu mwingine. Baada ya kupewa habari na huyu ukapewa na habari na mtu mwingine. Kwa hiyo zile habari zimefanya nini? Zimefuatana. Kwa hiyo ile habari kwako wewe hufidisha al-ilmu dharuri. Ni kwamba hii sasa bwana ni kweli fulani metiwa ndani. Lakini umeambiwa na watu wawili watatu, ona ile jamaa msingizia tu miskini bwana. Wamtia doa tu ile jamaa kwamba ametiwa ndani au ile jamaa kadhaa ile jamaa hana lolote. Lakini la, zile habari sasa zimekuwa nyingi. Mtu amekwambia bwana, ah, napambana na budako, napambana na babako hivi sasa hapo. Babangu atakuwa yeye Mombasa atasinipigie simu. Wewe labda umemfananisha au sio? Akaja wa pili fulani, naam, nipo na babako sasa hivi hapo. Sasa zile habari huanza kukutia shaka, ile percentage huanza kupanda. Sasa akaja wa tatu, akaja wa nne, akaja wa tano, akaja wa sita, akaja wa saba, akaja wa nane, akaja wa tisa, akaja wa kumi. Sasa swala litakalokuweko si vipi kwamba babangu uko hapa hakunipigia simu. Kwanza swala litakalokuuliza, hawa jamaa sikuwa wampangana kuja kuniambia mimi habari hini. Ona, swala la kwanza ni hilo. Ukiona haiwezekani, kwa sababu hawa hata hawajuani walikuja kunipa habari ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa ile habari tutakwambia imekufikia wewe antariqi tawaturi. Habari yenyewe imekufikia wewe ni khabarul mutawatir. Ni habari ambayo kwamba umeipokea kutokana kwa watu wengi. Sasa wewe pale utakapoenda kusema, ukampigia ukhti yako simu, salamu alaikum, nasikia baba yuko hapa Mombasa, wewe ata story zako, wallahi ni kweli hiyo habari nilonayo ni ya uhakika. Umekuwaje uhakika? Kwani wewe umeiona? Ile khabarul mutawatir hukufikisha wewe ni kama al-khabarul muayana. Waarabu wasema laysa al-khabaru kal muayana. Kuelezewa si kama kuona. Kuona waona uhakika, lakini ile habari ikija kwa watu wingi hukufikisha kama wewe ile jambo umeshafanya nini? Umeshaliona. Wamwambia ukhti yangu sina shaka. Kwani unaumeonana na yeye? Mimi sijaonana na yeye, lakini haya ni kuelezeao ni ya uhakika, baba yuko hapa. 100%, ona.
Hii ndio hadithi aina ya kwanza inaitwa alhadithul almutawatir. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na wengi, na wale wengi wakawaelezea wengi, na wale wengi wakawaelezea wengi, na wale wengi wakaelezea wengi. Haifai katika ile sanad. Sanad katika hadithi ni silsilatu rijal almusila ila almatn. Pale usemapo bwana nimemsikia kiongozi akisema kwamba kadhaa kadhaa kadhaa, wewe umemsikia yeye au umemsikia alomsikia yeye? Nimemsikia alomsikia yeye. Kule kumsikia alomsikia yeye, ile ndio inaitwa sanadi yako. Mimi nimemsikia babangu, babangu amemsikia babu yangu, babu yangu amemsikia babu yake, babangu, ile yaitwa sanad. Ile ndio inaitwa sanad. Sasa ile sanadi asiwe ni mmoja mmoja. Sisi kumi tumesikia watu kumi, na wale kumi wamesikia watu kumi. Na iwe muntahahu alhis. Yani ima nimesikia au nimeona. Sio kwamba kujua kwake umejua, mathala mtu aje kuelezea bwana alalam hadith, ulimwengu ni kitu kimezuka, umejuaje wewe? Sababu ni kitu kiloumbwa. Chochote kiloumbwa lazima kiwe kimefanya nini? Kimezuka. Au useme moja ni nusu ya ngapi? Moja ni nusu ya ngapi? Ya mbili, si ndio? Moja ni nusu ya ngapi? Je, hii ni hisi au la? Hii ni kitu ambacho kwamba ni akli. Ni akli, moja ni nusu ya mbili. Kwa sababu mbili ni kitu kamili mbili. Ukigawanya utaganya nusu yake moja, nusu ya pili mbili, ini kitu akli. Kwa hiyo habaru mutawatir haitumiki akili, yataka hisi, ima kuona, tumemuona, au kusikia, nimesikia. Hapo tutasema sasa hii ni habari, imesha kuwa ni habar almutawatir. Habaru mutawatir, ukiipinga wewe, utakufuru. Ikikulazimisha jambo ni lazima.